Kila mtu katika dunia hii anahitaji kufanikiwa. Kila mtu katika dunia hii anahitaji siku moja aweze kuishi maisha ya ndoto zake. Ila ajabu ni kwamba 90% ya watu hawapo tayari kufanya kazi. Ila anaendelea kutamani kusema kwamba natamani siku moja nije kufanikiwa. Mimi siku moja nitakuja kufanikiwa. Mimi siku moja nitakuja kuishi maisha ya ndoto zangu. Ila hawapo tayari kufanya kazi. Ndugu yangu, kama upo tayari kufanya kazi, I promise you, you will never be successful in your life. Hautokuja kufanikiwa kabisa katika maisha yako. Unatakiwa uwe tayari kufanya kazi hayo malengo yako, hizo ndoto zako, au hicho kitu ambacho nakisema. Bila kukifanya kazi, hakitakuja kutokea kamwe katika maisha yako. Kila mtu anahitaji kufanikiwa. Kila mtu siku moja anatamani aishi maisha ya ndoto zake. Lakini ni watu wachache ambao wako tayari kutoa sadaka maisha yao ili waweze kupata hicho ambacho anakihitaji katika maisha. Ingekuwa mafanikio ninapata kwa kusema, hakuna mtu ambaye angekuwa maskini duniani. Kila mtu, hiyo ni ndoto ya kila mtu kwamba siku moja aje kufanikiwa. Lakini wanaofanikiwa sio kwamba wana bahati, hapana. Hakuna bahati kwenye mafanikio. Huyo mtu ujue kwamba amesacrifice maisha yake, ameyatoa sadaka maisha yake kwa kufanya kazi. Wakati ambao umelala yeye bado anaendelea kupambana. Wakati ambao uko unasikiliza muziki yeye bado anaendelea kupambana. Wakati ambako uko TikTok yeye bado anaendelea kupambana. Wakati ambako uko Facebook yeye bado anaendelea kupambania malengo yake. Wakati ambao wewe unatazama TV yeye bado anaendelea kufanya kazi. Manake amesacrifice maisha yake ili tu aweze kuishi maisha ya ndoto zake, ili tu aweze kutimiza malengo yake. Kwa hiyo hakuna bahati kwenye mafanikio. Hicho kitu acha kukisema kuanzia leo. Ukiona mtu yote amefanikiwa, jua kwamba amesacrifice maisha yake. Kuna vitu fulani alikuwa anavipenda kuvifanya. Wenzake wameenda disco, wenzake wameenda kucheza muziki, wenzake wameenda kwenye party, wenzake wameenda kwenye harusi, wenzake wanatazama TV, wenzake wako TikTok wanaenjoy, wanafurahia, lakini yeye alisacrifice huo muda. Aliotoa sadaka huo muda kwa kufanya kitu ambacho kitaweza kumuongezea value katika maisha yake. Kinaweza akafanya kitu ambacho kitamsogeza hatua moja au hatua mbili kuelekea kuyatimiza malengo yake. Hakuna bahati kwenye mafanikio. Hakuna bahati. Mtu yote ambaye leo amefanikiwa ni kwamba alisacrifice maisha yake ili kuweza kupata hicho ambacho anakitaka. Kwa hiyo ukiendelea kusema tu siku moja ndio kufanikiwa, siku moja ndio kuishi maisha ya ndoto zangu, lakini usipokuwa tayari kufanya kazi, na kuahidi utaendelea kusema hivyo mpaka mwisho wa dunia, na hautakuja kama kufanikiwa, na hautakuja kama kushindisha ndoto zako. Unatakiwa uwe tayari kufanya kazi. Work hard. Wenzako wamepumzika, wanaenjoy maisha, wewe unaendelea kupambana. That is success. Mafanikio sio rahisi. Unatakiwa sacrifice maisha yako. Kuna vitu ambavyo utakuwa unavipenda, utakiwa kuvifanya. That is success. Hayo ni mafanikio. Ulikuwa unapenda kutazama TV, itabidi uache muda mwingi unatumia kufanya kazi. Muda mwingi unabidi uwe unatumia kufikiria jinsi gani unaweza ukatimiza malengo yako. That is success. Hayo ni mafanikio. Kwa hiyo mafanikio yangu yanakuja kwa kusema tu, I wish siku moja nje kutimiza malengo yangu. Na kweli natimiza. Hakuna mtu ambaye angekuwa maskini duniani. Hakuna. Ila mafanikio yanahitaji ufanye kazi, work, na utoe sadaka, usacrifice maisha yako kwa kufanya kitu fulani, kwamba no matter what lazima nikitimize hicho kitu. Haijalishi jinsi gani itavyokuwa, lakini lazima niweze kukitimiza hichi kitu. Yaweza kuwa malengo yangu, yaweza kuwa mpaka niweze kufanikiwa. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi itapitia mambo mangapi, lakini mpaka nifanikiwe. Maanake hapo umesacrifice maisha yako kwa ajili ya hicho kitu. Na kweli ukisacrifice, ukizamilia, ukitia nia kutoka moyoni mwako, na ukaanza kupambana kwa nguvu zako zote, ukawekeza energy yako, ukawekeza nguvu zako katika kukifanya hicho kitu, I promise you will be successful. Na kuahidi utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana. Achana na plan B. Wekeza nguvu zako katika kitu kimoja, acha kuangalia pembeni.
kwamba mimi labda nimeamua kufanikiwa, haijalishi nitapitia mambo mangapi. Mimi ni Denis Jenson. Tafadhali kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kama una subscribe na pia unabofia alama ya kengele ya notification.